Jesus, cause you're so awesome in this place. We worship you, come and call you Shama. All the way from Tanzania. Amen. I want us to celebrate our visitors. Let's put our hands as we celebrate our visitors. Celebrate them. Put your hands and celebrate them. Celebrate them. Celebrate them. Oh yes. Celebrate them. Celebrate them. Glory. Celebrate them. Hallelujah. Amen. Together for Jesus. Hallelujah. I saw a culture that I only see. I tell people it's only in my country you see people bow down before the man of God. I have not seen it anywhere. I've traveled to some places, I've not seen it. But for these few days, I say, Tanzania, you are good people. You are good men. Hallelujah. Hallelujah. You know, I used to say to people, when God give you a mouthpiece, celebrate that mouthpiece. The Bible says when there is no vision, the people what? Perish. So if God gave you a leader that can see, celebrate that leader. By the grace of God, we are privileged to have prophetess and pastor. Alright, the husband said he's not a prophet. He supports the wife. Amen. But before the eyes of God, the same anointing that flows in the wife also flows in the husband. When I married my wife, she don't know how to preach. She's here, she don't know how to preach. I taught her, she can only sing. And the anointing flows. And today she can preach. Amen. So yes. I respect the same grace Mama Kari, the same grace Baba Kari. Oh, I respect yes. both of you. Let's celebrate them. Amen. Celebrate them. They are handsomely and beautifully made. In Nigeria, when somebody is too beautiful, you say the person is created on Sunday. That day God was having full rest. He wasn't doing any work, so if you look two of them, you know they are created on Sunday. Hallelujah. Let's celebrate them. Let's celebrate them. Celebrate them. Celebrate them. All right, without too much talk. I want us to give honor to whom honor is due. The Bible says give honor to whom honor is due. Without too much talk, you know. A man's fruit speak for himself. These few days, our fruit have speak of who she is. So without too much talking, I want you to put your hands together as we do welcome to the pulpit. God. Send for this Super Sunday. Send for the prophetic day. Send for this altar. We praise you, God. Today we come to worship you. You created us for glory. No man like you, God. We are here because we come to worship you. You raise your
your prophetic anointing today. Healing your people today. Yes, Jesus. Do something for your church. Yes, release your angels, Lord. Yes, thank you for the anointing of this altar. Yes, thank you for the man of God. Yes, thank you for the mama in the house. Yes, thank you for the old people. Yes, healing your people today. Yes, answer them today. Yes, we praise you, Lord. Yes, we honor you, Lord. Yes, we bow down before you. Yes, no man like you, Jesus. Yes, thank you, Jesus. Yes, we need you, Lord.
Asiye sema amina ni mchawi. If you don't say amen, you are a witch. Say amen. Understand each other. We love you, man of God. We are happy because we invite us to this place and we see the Holy Spirit. Oh, yes. I see angels move in this place. Yes. Where I live in this place, I feel peace. I feel peace. Yes. So I wonder if when I see you, you be bored. I'm asking myself. Yes. Just clap your hands. So, before a minute, I want my husband to stand in this spot to greet you because I love him.
if you have somebody in your life. Yes. And it's a blessing for you. Yeah. Every day, you say, thank you, God. Yes. God. Usichukulie mwenzio poa. Hasa kama yeye ni sababu ya wewe kujisikia. Na mimi niko kama nabii. Kama kuna mtu anafanya ujisikie vibaya leo nitamuondoa. Mimi nina mtu anafanya ujisikie vizuri Yeah.
Yes. My message today is I am a fata. Yes. I am a fata. Mimi ni sababu. Mimi ni sababu. Yes. Kwa nini nasema wewe ni sababu? Nilipokuwa ninamuomba Mungu kwa habari ya kusimama tena siku ya leo, kila mara alikuwa akisema na mimi, mwambie mtu huyu wa Mombasa hapa bubu bado kubugwe. Yeye ni sababu. Uko hapa kwa sababu wewe ni sababu. Familia yako ikutambua wewe ni sababu. Watu waliokuzunguka watambua wewe ni sababu. Ni sababu ya mtu mwingine kubarikiwa. Ni sababu ya mtu mwingine kupata furaha. Ni sababu ya mtu mwingine kuinuliwa kutoka chini kwenda juu. Jitambue kwamba Mungu amekuumba wewe ni sababu. Mambo mengi makukiyapitia, magumu mengi unayapitia kwa sababu wewe ni sababu. Kitu chochote ambacho ni chanzo, kitu chochote ambacho ni sababu, lazima kikutane na misukosuko. Unapoitaka dhahabu ing'ae, lazima ipite kwenye moto. Kung'aa kwa dhahabu kunahitaji moto. Kuinuka kwako kuna moto unaopitia. Ndio maana nikasema wewe ni fata. Wewe ni sababu. Ni sababu ya maendeleo kwa watu wa kweli. Ni sababu ya maendeleo kwa familia yako. Ni sababu ya maendeleo. Ni sababu ya kila kitu unachokitaka kiwepo. Hata Mungu anapohitaji kufanya mambo, anakuhitaji wewe. Usijitue wewe ni sababu. Yes. Mungu ni roho. Kama Mungu ni roho, hawezi kutoka hapa kwenda pale kifukoni likoni. Anakuhitaji wewe unyenyuke ili ufike pale liko. Ukifika pale ndipo kama Mungu yuko ndani yako naye anakuwa yuko pale. Uwepo wake unapatikana. Kitakachojulikana tuchua Mungu yuko ndani yako, tutakuona muonekano wako tu utatuonyesha huyu mtu amembeba Mungu. Ulivyo utatuonyesha huyu mtu amembeba Mungu. Magonjwa hayawezi kubebwa na wewe. Yes. Mtu huyo amefungwa akiwa hajapandwa bado. Yes. Ni pinch
Utajijua tu umefungwa. Ni pale ambapo wanzo wanapiga hatua, wewe bado uko pale pale. Wewe bado unapiga mtu. Wewe bado uko hapo hapo. Sijua wewe umefungwa. Yeah!
Tanzania.
12. Na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia. Wakaona kama alivyo? Waambia. Siki. Yes. Yesu anajua anachokisema. Kama mtu akiwauliza neno, mwambie Bwana anaacha nalo. Yes. Walipoenda kumfungua yule mtu wakakutana na lile neno. Amen. Wakakutana na yale maneno. Kwa nini unamfungua wewe? Kwa nini uje hapa kanisani? Kwa nini unaenda kwa hiyo kanisa? Sisi tunakutenga. Kwa nini unaenda kwa huyo mtumishi? Mtumishi Freemason, mtumishi Nigeria, this is Nigerian man. Nigerian man who loves the rich. Why you go to the black church? Say no. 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 I want to come out. Oh yes. Why I'm going to that church? Uh-huh. I want to come out. Yes. Why I'm going to that church? Uh-huh. I want to be rich. Oh, yes. Why I'm going to that church? Uh-huh. I want to marry this year. Yes. Why I'm going to that church? Uh-huh. I want to be a businessman. Yes. Yes. Powerful message. Watu wana maneno. Yes. Lakini Mungu analo neno. Oh yes, exactly. Watu wana maneno. Usiishi kwa kufuata maneno ya watu. Yes. Wanadamu wana maneno. Yes. Yesu mwenyewe alijua. Ukawa wewe. Ah. Yesu alikuja kufia watu. Bado akamsema. Ukawa wewe. Uh-huh. Yesu alikuja kufia na mimi na wewe. Yes. Si ni kweli? Yes. Lakini bado wakasema si mwana wa Seremala huyo. Kakutana na yale maneno. Kwa nini mtu huyu afunguliwe? Kuna mchawi mmoja anasema, yes. Kwani kwa nini umfungue mtu huyu? Uh-huh. Nasema nimetumwa kama nabii wa Bwana. Yes. Na kufungua leo. Mchawi mmoja hawezi shikilia hatima yako. Say neighbor. Neighbor. My history. My history. To destiny. To destiny. Leo historia yako itakuwa hatima. Na pekee. Yes. Historia waliokusema nani? Sure. Cheki shetani alipokosa adabu. Ah, amemfunga kwa rango. Oi. Kwa nini amemfunga kwa rango? Kila mtu atakayepita aione aibu. Oh. Aione aibu yako. Kwa nini amemfunga kwenye lango? Ina maana kwenye ile lango ni makutano. Yoyote atakayepita atajua huyu. Huyu kaachika. Yes. Huyu kafiwa. Huyu hana kazi. Yes. Huyu hana kitu. Ndio maana walimweka langoni. Adui anajua kaibu zako usoni ili akufedheshe kwa watu. Oh. Yes. Hata ukiomba mkopo benki, ukishindwa kulipa, wanaandika ukutani nyumba inauzwa na benki. Ah. Oh. Kwani wanaandikaga ndani? Hapana. Si wanaandika nje. Ndio. This house is for sale. Yes. Kila mtu anataka iweka aibu yako usoni. Yes. Hata mtu huyu aliweka kwenye lango. Wakaiweka aibu yake kwenye lango ili atie aibu. Oh. Na mimi nimetumwa kama nabii. Yes. Kati ya wawili aliowatuma Yesu. Yeah. Na mimi ni mmoja wao. Yeah. Aibu aliyopata kwa gate. Yeah. Na unatoka. Na yeah. Kwa jina la Yesu. Ah. Point ya pili, kwa nini uko geti? Sema nabii. Kwa sababu ni makutano. Oh yes. Ndipo wachawi wanafanya vikao. Uh-huh. Ndipo majini yanakutana. Amen. Kwa hiyo wanamweka pale ili wazidi kumfinyilia. Wanakuweka kwa matatizo ili wazidi kukufinyilia. Ndio maana atakuja kanisani hapa tukisema sema mama beba kiti, yani uko kama hauko. Unawaza tu hivi. Hivi leo nitapata wapi lunch? Leo. Hivi leo nikitoka hapa. Na uni nitapata wapi? Si wewe. Nitakutoa kwa Yesu tu. Oh yes. Utatoka. Amen. Kama unaamini sema leo lazima nitoke. Leo lazima nitoke. Wakakutana na yale maneno. Kwa nini mnamfungua mtu huyu? Ni maneno gani umekutana nayo kwenye maisha? Maneno gani umekutana nayo? Watu wanasema nini juu yako? Adui anasema nini juu yako? Ni ripoti ya daktari. Ni magonjwa. Ni madeni. Ni aibu. Niko kama nabii. Yes. Amini nabii ufanikiwe. Yes. Amini nabii ufanikiwe. Yes. Amini leo. Ayo hapo. Unaenda kutoka. Yes. Sema leo natoka. Leo natoka. Leo lazima nitoke. Leo lazima nitoke. Mtu mwingine wa pili alikuwa amemfunga. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume. Sura ya 3.
Sema Bwana na haja na mimi. Bwana na haja na mimi. Kwa nini nifunguliwe Bwana na haja na mimi? Sio mtu. Mtu akiwa na haja na mimi ataniacha kesho. Lakini Bwana akiwa na haja na mimi atanihifadhi. Amen. Matendo ya Mitume sura ya 3 anza mstari wa kwanza. Basi Petro na Yohana walipokuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni. Petro na nani? Na Yohana. Saa ya kusali. Petro na nani? Na Yohana. Kwa nini wawili? Hata Yesu aliwatuma wawili. Yesu aliwatuma wawili. Kwa nini hao wawili? Yes. Madhabahu yoyote kishafanya agano. Yes. Mtumishi uko hapa na upako. Yes. Niko hapa nina upako. Amen. Saa wakikutana wawili. Yes. Kila ngome zilizokushika. Yes. Lazima ziachi. Yes. Nyamaza kwa upako wa mtu wa Mungu. Yes. Kwa upako wangu zitatoka. Yes. Saa ya kusali saa 9. Saa ngapi? Saa 9. Aha. Na mtu mmoja aliyekuwa kikwete toka tumboni mwa mamaye. Mtu mmoja aliyekuwa kikwete tangu tumboni mwa mamaye. Alichukuliwa na watu. Aha. Ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri. Walimweka kwenye lango la hekalu uitwao Mzuri. Alichukuliwa na watu afu akamweka mlangoni. Siku mwingiza ndani. International beggar. Unamhitaji John, unamhitaji Peter. You need John, you need Peter. Unahitaji madhabahu, unahitaji mtu wa Mungu, unahitaji madhabahu. Amen. Yes. Ifuatilie madhabahu hii mwaka 2019 umuone Mungu. Amen. Yes. Yes. Every John, he need Peter. Oh yes. Every Peter, he need John. Oh yes. Ili aombe sadaka kwa watu. Ili aombe, sio aabudu. Ona wachawi hao. Yes. Wamemchukua toka huko. Baada wamuingiza ndani kuna upako, wamempaki nje. Yes. Tutajuaje wamekupaki nje? Uh-huh. Wengi wanasimama wanashuhudia. Yes. Wamepata magari. Yes. Wamepata nyumba. Yes. Huna hata testimony hata hii moja. Mwambie jirani hata kama uko kanisani lakini uko nje. Oh yeah, kanisani uko nje. Message sent. Everybody, he have testimony but you don't have testimony. You are out of the church. Yes. Na kila mtu anahitaji mlango mzuri. Yes. Waliposema mlango mzuri, hii ni milango Israel. Katika milango 12. Huu mlango kwa nini uliitwa mzuri? Kwanza ni mlango uliotengenezwa kwa dhahabu na marumaru. Ndio maana ukapewa sifa ya mlango mzuri. Si kila kanisa ni mlango mzuri. Hapana. Kwa nini leo wengi mnaogopa kwenda? Unaomba kwa utaambia. Utaambia kumuona nabii 5000. Chumvi 5000. Kuomba na nabii 5000. Uwe si mlango mzuri. We not a beggar. Yes. We serve God. Yes. We not a beggar. Yes. We are rich people. Yes. We believe God. Yes. Original prophetess. Lazima uwe na macho ya rohoni. Yes. Kutambua huyu mtumishi hapa niomba baba. Au atanifungua. Funguliwa uwe na macho ya rohoni. Yes. Na mtu namsaidie. Amen. Nani namsaidia? Yes. Yes. Ili aombe. Aha. Siku muingiza aabudu. Hapana. Kwa nini tunakuja kanisani? Yes. Tuombe Mungu. Amen. Yes. Kwa nini tunakuja kanisani? Tumsifu Mungu. Exactly. Kwa nini tunakuja kanisani? Tumwabudu Mungu. Correct. Kwa nini tunakuja kanisani? Aha. Tujue neno la Mungu. Oh, yes. Sababu inayonifanya nije kanisani. Oh. Ifahamu kweli kuweke huru. Nimekuja ni mwabudu. Yes. Kusudi la Mungu kuniumba ni mwabudu. Yes. Nimekuja ni msifu. Yes. Nimekuja ni ifahamu. Oh yes. Sio kuomba. Sio kuomba. No. Sitaje kuomba omba. No, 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 no. Hata mimi na kuhubiria hapa. Yes. Sio baba. Yes. Na mtu Mungu ninamtumikia. Yes. Ni Mungu wa baraka. Amen. Alimwambia Peter. Yes. Ni halali tulipe kodi. Yes. Ingia kwenye bahari. Yes.
what? Say, oh Lord. Oh Lord. Recover my glory. Recover my glory. Yes. Kuna watu wanacheza na hatima yako. Sio kila watu ni wa kuongozana nao 2019. Chagua watu wa kuongozana nao. Yes. Watu wao walicheza na huyu mtu. Wakacheza na nipe ibo. Unahitaji kuwa na msimamo yes. Na unachokia. Oh yes. Lazima utatubadilisha manabii kama nguo. Yes. Lakini bado unabii wa Bwana. Uh-huh. Unahitajika kwenye maisha yako. Sema Yesu nimechoka kuzunguka. Yesu nimechoka kuzunguka. Nahitaji hatima yangu ionekane leo. Nahitaji hatima yangu ionekane leo. Wanaweza wakanivamia lakini bado mpira wangu nitaukamata. Lazima uwe ni mtu unasema sitaacha kanisa kwa ajili ya maneno ya watu. I want to leave this church because some people they gossip me. I have to leave this church because mama pastor does not love me. You need stamina. Yes. Kwani unakujia mtu hapa? Sikia ukiwa mtu sikia mtu mkuja mwenyewe. Mwambie hata kama umenileta lakini kuamini tunatofautiana. Fanya hivi vidogo. Kwani vinalinga? No. Sini mkono wako. Yes. Sasa utaviamini je wakati havilinga? Utaamini hichi kukifanya hivi. Sijili nikutabiri lazima nifanye hivi. Ah. Wewe unaangalia watu. Yes. Waliokata tamaa. Yes. Walioishiwa na maisha. Unakaa sana unaangalia mwenzio. Unajua unaondoka na wao unafunga msafara unafuata nyuma. Wewe ni zomba. Unafuata kila mtu. Usifuate wengine wamebeba miungu ya kroho. Kama vidole vyako tu havilingani hata kupokea hatulingani. Oh yes. Hata hapa ninapofundisha hamlingani kupokea. Kila mtu anapokea kivyake. Mwingine sasa anapokea kwenye ndoto. Point. Hatulingani. Yes. Naona kivyako. Push you out.
for dawn. Lazarus for dawn. People come and go. People come and go. People come and go. Because there were prophets have come about Jesus. Now what water were you on Doka? Bwana tawale cheshi. Kwa sababu Mungu na sababu na ima zapa. Na Mungu anawapenda watumishi wake. Oh yes. Tutaenda kuomba. Njoo mzee panda pamoja hapo. Na wewe omba. Nimekwambia unahitaji watu hawa. Wabwiti. Yes. Kama Mungu anamtoa mtumishi wa Mungu from Nigeria. Aha. To this country Mombasa. Yes. And mama is a factor. Yes. Okay, papa is a foreign. But mama is a factor. Yes. Hawezi akatoka Nigeria. Mombasa. Aha. Alafu watu mkabaki kama undivyo. No. Hapana. Yes. Mazabu za kwenu lazima ziwachi. Yes. Mungu alisema naye, nenda kwenye kile kijiji cha Bububu Mombasa, kafungue watu. Lakini watu wamefungiwa ndani. Watakuja, wataondoka wakati. Watakuja, roho hii inatoka wapi? Lazima mpokee neema. Oh yes. Na lazima mfungulie. Yes. Panda mazabuni tuombe. Pastor Shamson. Dawa njoo panda, almost njoo. Shikaneni mikono. Hold my hands. Manifest your power. Rabu shakati. Rimo shakati. Kama nabii amekuja kutoka Tanzania lazima tupokee mabadiliko. Oh yes.
Mungu akakuwa ananiambia nije hapa, niambia kuna mtu mmoja tu atakaye kuamini utakubadilisha. Na ni wewe. Amen. Siendagi mahali hivi mimi. Amen. Kama Mungu ananiambia. Amen. Say neighbor. Neighbor.